Madindo ame madinda ta. Hey. Na kwa na dinda nezo nye ne motio ya adi. I'm very very good ya adi ya adi. Nye ne motio. We. Lakini tuo. I'm very well sana. Nye nendo nene ya titoli. Mwane na mionye gombe ta andaoni. Ane weya mbeka na itana ya adi. Nye guli ya adi. Ayi. Hey. Hende maundua mwono amethe wa goyo luwa andembene. Ati wonye rejo. Na yu kweza kwezi ya beli bati. Yali kweza beli bati. Ndu ndungi wika. Majana ni chakoma ni ya university. Inyo ni muno ni ya zitoli yetu. Chana ni chakoma ni ya kwa kambasi. Kamu yetu ni kia waka kutanywa. Baya ya kamwana mewe kendo kia kutanywa ya ani. Ila itawa manginet. Nanduro magwezi wanajita nae feelings. Wezi wanae mkutanywa wanza. Kame ni kwezi achani ichi related. Chewe chendana. Na chani tu chenda na chani tu chatu mando na chani tu chota chekala nyana te kuchabanga neta chitwani. Ae na yu tenyola webo ila chana ni cheta kwa manyae kathini chani chwe ati wo uwe ya tunga yu ati. Ile chana mwa ni cheta kwa manyaka na choni chichani chwe. Cheto mana ni chethio mwe. Ya ni edhena lando meta wa itanderani itanderani itanderani. Anoro na kwezi na inge kwa meta. Akinye wame mwema ondo mengi wame nyene mkoli ati wame neza mwambi wakubanda mbewi. Ata. Ya ninyu mwambi wakubanda mbewi wala wabika wabanda ntoko. Wuthi bangi wabanda mbembe. Wuthi bangi wabanda mababai. Ya ninena nata undo muti oo lakini nundo we na wamo not sana. Kai manji ni weju we mundo me wamo them. But like seriously either wachani tu wala wewe we titoli. Mundo me tunu waila gwezi adhayo kana ila kwa takakanda ite. Because ndiye tu londo ronye kwezi ya thayo, ndiye tu londo ronye ofisi ya ndu ya, ndiye tu ndo nizucho nzebi ya ba, na niki ndo ta handle, na niki ndo ta reverse ya, ni niki ndo kenethiwe. Na mothu ucho boyu, kana kane kaito. Hate wo, nyete guma mecha acha unga yu hati. Chucha nizuche echa acha. Na yu tenyola webo chani tu mwajima chie makota ma. Imagine cho chie makota. Makota ni machai. Makota ni machai. Ala kani na nene ya mchachana. No kwea kani edhene wakuye. Labu tawogea vite ya niona atiwe na yo aune wakuye. Chani tu chinae na vita yedhe. Ala mema kwa zima tuwe langito tuwe lango tuwe langa yani. Kela bandubala wapika wewe ya guna kwa banda mbeo hita ndelani. Yani ndwe wawo vinga mbuto. Yani mbuto tuwa gunzibu ndwe wawo vingika. Ya guna kucha. Kucha kila kona kucha kila kona. Na kukulia kendo takiki ya kwezi ya hii. Uwe weka nyata. Mba ito ame wana mwacha kwa yanzai. Ame mweme kichua chana chanyu ni chama nyana. Mweme kichua chana chanyu ni chama nyana. Mwe kiacha kwa ya generation yengibu ya ata yembuma ni. Mwe kia ya chana chikiacha kwezi ya ananzo kuchibu ya ata yembuma ni. Na kwezi ya makotani menyu. Kwa ya kuto kwe wawweta wa wonze. Wonze. Weyenda wa. Nduboye wa waboa, weti vitali. Yani uwa wa mundu geta kwithia, nuwa utaka aboa. Ukwana mundu wa ita wonze yu, wana mudhelo wika wa ula watene, andu matanyuta andawa. Nyane nooni yomwe, uwa ita wonze. Ena mwoni yena wethi ya manda mutu, akomana mango make ane nyemethe. Na oka wa wonze. Ambe yoti leka anga ngunyo, oti leka anga anyama. Wata kwezi wanandumu tichozi ya abuwa uta atawena mbuonde kangu. Abuwa uta mbuonde kangu. Uwe tuku mbuonde kanga we. Waona ngale mbuonde kangitu ya mbuonde kangitu ute na kimi we. Vahu kwezi ya bena ima. Vahu angi bena ima. Vahu angi yaani wata kwezi ya abuwa uu. Yaani abuwa kendo utamuticha kele we. Tula ya adho ukie piu. Wata kwezi ya mundu tu abuwa ama kwa uta ntana. Wata kwezi ya mundu tu anage ama kama uta mekwa ata. Na mundu tu ondo wawa yoko mota na uwa wamotie. Na atu wawa tivitali ndethi amu. Ni mkuli ya wame nudu mwole otubi ya maundu wani chuchon. Because edhi ano wante. Wiku. Ndiyo ndu tuwanda kukoma na mundu mwe related. Na uke edhi ya maundu ni mampaki kwezi ya methe simu. No, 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 no. Ndu ambo kuma na mwana mwenyu. Kana wakoma na andu mantaka meyaku. No karimeni kwezi ya with the simu. Kai kwe genga. Pena kindu kio kapu katikati wenyu. Ntaka meni nzuku ame. Nzaka mene nzoku. Tafadhali na kuyadha we mundume wa chanza mekichua chana chagu ni chama nyana. Ata kama itakukosti nini.
umbola umbola otie maundo ta nondo e chani noni chuthi tukundu chani noni chuthu koma chana chikakoma ni company ni na chana chikwatsana chikakoma ni company ni chuthu koma ndoko ya chana butwe na chana chune ne bakana ko maloka kadi kai kali kai ka koma ni na kamulemba nagu ati wonyerecho ni ukwithia nenza kama yaku Jesus Christ we Undotuwe na wamba itu na nyedi na iwa wombe kanguti wame. Unambikie na imu not sana. Na yu chane itu nyeneche wea tei ni kwethi ya mwitu chochi ya iti nga iwa ati. Oh. Yu ka imanjini. Ka imanjini yu ne uko nabita. Ede nye. Nena miyake atu nena ya yaani. Nye recho ni makati ni makwa ndete. Because yu mawa kwa ene ibetita tu. Na kila kivetika ena chana mbewe kumi. Na kila kivetika ena etu. Na yetu amwe ni wa mama twa mutomo ni wa nya ko mbelecha ombe ati be mwetu witu eta wanganyo twa na koi kodai be mwetu witu anga weta wati twa na koi imagine ye dia u wandi ndi mwete I chana chaga wana rani chetwe na you get that kwa maniye ku metai nya ngo minokile ne muya ando no mwalamwe ando no mwalamwe mbike abu kaniyo mbike abu Be careful.